Uingereza iko katika hatari ya kutumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Tesla na SpaceX Elon Musk, ambaye amesema akitoa maoni yake kuhusu maandamano ya kupinga wahamiaji yanayoendelea nchini humo ambayo yamegeuka kuwa ghasia. Miji kadhaa nchini Uingereza ikiwa ni pamoja na Liverpool, Nottingham, Leeds, Belfast, Stoke-on-Trent, Blackpool na Hull ilitumbukia katika machafuko baada ya shambulio la visu huko Southport, Uingereza, na kusababisha watoto watatu kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Shambulio hilo lilitekelezwa na raia mmoja aliyejulikana kwa jina la Axel Ruda Kubana, mwenye umri wa miaka 17, aliyezaliwa nchini Uingereza na wazazi wa Rwanda. Wakati huo huo, kuna uvumi unaoenea mtandaoni kwamba mhalifu huyo ni mhamiaji wa Syria aliyeenda Uingereza kwa boti. Mkasa huo umezusha maandamano mengi, huku video zikionyesha waandamanaji wakiimba kauli mbiu za kupinga uhamiaji na chuki dhidi ya Uislamu, kuwasha moto, kuwasha fataki, huku magari yakichomwa na majengo kuharibiwa. Baadhi ya wanaharakati wamekabiliana na polisi na kusababisha makumi ya watu kukamatwa na kujeruhiwa kwa maafisa wa polisi. Akizungumzia video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, ambayo inaonyesha machafuko ambayo yalipostiwa na mtumiaji wa mitandao ya kijamii ambaye alipendekeza machafuko hayo yaliyosababishwa na uhamiaji wa watu wengi kwenda Uingereza pamoja na sera za mipakani, Elon Musk alijibu katika chapisho hilo kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe haviepukiki nchini Uingereza. Naye waziri wa mambo ya ndani ya Uingereza Viete Kopa alionya kwamba wale wanaohusika katika machafuko ya uhalifu watalazimika kulipa gharama na kukabiliwa na adhabu kali zaidi iwezekanavyo. Nayo ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye alichukua wadhifa huo chini ya mwezi mmoja uliopita sasa, ilisema serikali ya Uingereza inaunga mkono polisi kuchukua hatua zote zinazohitajika kuweka mitaa salama. Richard Dialov, ambaye ni mkuu wa zamani wa idara ya ujasusi ya M16 ya Uingereza, alidai bila kutoa ushahidi kwamba Urusi ilikuwa ikijaribu kuchochea maandamano hayo kwa kueneza uongo kwamba mhusika wa shambulio hilo la Southport alikuwa mhamiaji. Aliongeza kuwa habari hizo za uongo zilikuwa zikienezwa na tovuti ya Channel 3 nao, ambayo inadaiwa kuhusika na Urusi. Ukurasa huo wa Channel 3 nao kwenye mtandao wa X una takribani ya wafuasi 3,000 pekee. Nao ubalozi wa Urusi mjini London ulitupilia mbali madai hayo na kuyataja madai hayo kuwa ni mwanga wa gesi unaotabirika, na kuongeza kuwa Dialov alikuwa miongoni mwa wale waliosaidia kuvuruga nchi na maeneo yote na kuanzisha mtiririko wa wakimbizi ambao haujawahi kutokea. Kama zilivyo nchi nyingine za Umoja wa Ulaya, Uingereza imekuwa ikipambana na wimbi la wahamiaji kwa miaka kadhaa. Kufikia Juni mwaka 2023, idadi kamili ya watu waliohamia nchini humo katika kipindi cha miezi 12 iliyopita walikuwa watu 600,085,000, huku idadi kubwa ya wahamiaji ambao wanatoka katika nchi ambazo sio za Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Wahindi 253,000, wa Nigeria 141,000, wa China 89,000, wa Pakistan 55,000 na wa Ukraine 35,000, kulingana na takwimu rasmi.